niko da, we ukofa na inaka unanifaa unataka nini my Benz ka chidi ila mimi sina my Benz ka 50 mahaba tuna Benz ka mili yetu ayozi akiba nipe mwana ka efe au kiba wawe watatu ka lile zuko nai wapi street ya kimathi na kuonaji niko kwa bajaji zaenda wakati la penzi tati kwa taxi icy future yetu safi nikija Nairobi unipeleke Javan kanye kahawa nicheze na bodi baada hapo situkule shawa sakona lini Javanka nikahawa Nicheze na bodi Bada hapo sito kule shawa Takona lini we Takona lini we Minapenda ukicheka Unawanya kwa mbali Mi kwa kusha niteka We manzi ni mkali Masheni Ujawai kuniomba felali Mabibi Unajua ngungu yangu hali Nitakuja kwa mikogo Ili aje ya nione shosho We kwangu bimdogo Nidekeze ka mtoto Nikija Nairobi Unipeleke Javan kanye kahawa Nicheze na bodi Bada hapo situ kule shawa Takona lini we Jaya miku kucheki Ni vile love imeshika Siteti atapendeshe Wakuchekeshe Bora tu ai Wasiku epeshe Niko da uko nae Nikiwa nae uko moshi Migaidi wako Awa watoshi Kwanu nataka Makushi za koshi Nina noti Na kuchit kahosi Uko Kenya wapi Dani naivasha Na kuona aji Au uko tamasha Zaenda wakati La penzi tati Kwa taxi icy Future yetu safi Nikija Nairobi Unipeleke Javan kanye kahawa Nicheze na bodi Awesome mixes from our DJ our guest DJ JR, aka the Bouncing Baby and he's still bouncing wherever he is. It's making me also feel like to start bouncing here. Today was a great show, it's a great show still. Remember I told you earlier that we're hosting one of the best artists in Zambuta the King. That is Rabbit Mwene. Oh, Uri Brand, eh? Yeah, man. Yojina... Oh, Sungurelisha. So he's King Kaka. Now, King Kaka, yeah. Kuna staff poa sana niko naye hapa hivi. Yaani tunasikianga tu anytime Kaka Empire. Kaka Empire. Tell us a bit about Kaka. Acha niweke tu hapa. Nataka tu nione fiti. Ehe. Niambie sasa. Tell us about Kaka Empire. Empire. Kaka Empire ni dream nilikuwa nayo nikiwa high school. And my idea was nianzishe entity yenye ni entertainment app. Ile design iko na management, iko na video, iko na studio, iko na nini. Mm-hmm. So that was a dream I had. I logo nilichora nikiwa form 2. Are you serious? Manze. You had a big dream. Yeah, manze. So eventually I started Kaka Empire. But then mu believe kama unataka kuanzisha kitu, you start with people who have the same vision. Exactly. So the guy who's my manager now, alikuwa deskmate wangu high school. And it was Dennis. And when I'm with Kamlesh. Then this guy way back. So when I started in the Mombia, I want to be professional. No, yeah. Professional artist wanna gonna na personal DJs. Ah, okay. Starting in the gig nianze kuambia DJ nicheze track 4, 8 na 10. Alafu confuse ni jam. So now him he knows what you want. What I want. So yeah. It's a professional show. In fact, that is what I wanted to ask. So ume concentrate entirely what you do ni story ya King Kaka. King Kaka Empire. Kaka Empire. Ndio watu wengi ma dios appointments kwa show, eh? Yeah. Yeah. DJ I. What's not happening? Tupe challenge. Yeah. Wow. That's what guys huko nje wanafanya. Yeah. Na yeye inataka sacrifice sababu now most artists wakifikiria personal DJ they know now. Kulipa. I have to play. So it's just you have to sacrifice to get the best. Yeah.
And so even when I event organizer kinikuwa naambia mimi niko na personal DJ. Mm-hmm. So umsisi wena na everywhere. If I go to mm-hmm. States, France, wherever, Dubai. Yeah. It's always there. Mm-hmm. Unaelewa? Mm-hmm. And not only him, niko na team ya of 10 people wenye wanawake behind. Yeah. Behind curtains to yani make sure Kaka Empire is running. Yeah. I have artists now, Avril, Timmy, Femi One. I have a unit of DJs called Empire DJs. Mm-hmm. Niko na film unit inaitwa Empire Films. Mm-hmm. And soon I'm launching something big. So it's just ile dream nilikuwa nayo, I'm just perfecting it to make sure kwamba. So I'm waking up very early in the morning to make sure kwamba Kaka Empire ikuje iwe dream ile nilikuwa nayo. And very few people, most people dream but wakiamka wanaiacha tu ikiwa ndoto. Yeah. You see, wase wengi ni kwa egocentric. Watu hujifikiria. I think it's nice cool fikiria other people, and when you're growing, you say, kama nataka kwenda mbali na bidii uende na wase wengine ndio utafika mbali. Yes. And that is what I'm seeing here. So, King Kaka, mistari yako ni mingi sana. How do you manage kukumbuka hii mistari kwa stage ukiperform? Hey, manze, niko na ka 800 song. Ndio nashangaa. How do you manze ku record manze? Mm. I think pia naweza thank God sababu your mind, mm-hmm. your the fact that I can't remember. Mm. Ni pia I think ni ability. Yeah. Yo kukumbuka. As currently I'm recording my 5th album. Mm-hmm. I have 4 albums. Wow. 7 mixtapes. Mm-hmm. And around 800 songs yani. Mm-hmm. Ni noma. Yeah. Yeah, lakini pia nashukuru God sababu aziishi. Bado ziko. I think I'm getting creative as I nakuwa mhenga tu hapa. Unajua mimi ushanga as in how do you merge with these different artists kwa collabo zako? Vile tu nimesema, if you want to go far, work with others. Unaelewa? Yeah. So if I see uko na element yenye mimi sina, then we do a song. Mm-hmm. Minim says I don't mind. Bora tu uwe mkali. If we can put our heads together to make magic, then why not? Unaelewa? See, mimi sinanga ati wewe manzi unajulikana au hujulikani. If you can see most people nyenye ni work now, ni wase wana grow, people don't know them. Walikuja kujua either through me, ama walikuja ku blow through the songs we did. Unaelewa? So muona hivyo. Yani it's about the magic. It's not about, ndio ni about the brand, but it's about, can we create magic? Yeah. And also kuna hii issue ya mentoring our artists wengine. Forget about the big artists. You work with anybody. Yeah. Do you have some people you're trying to mentor? Because you, King Kaka, the Kaka Empire started way back when you went from 2. Kuna wase wengi sahi na watoto wengi, at least generation ime change. Yeah. Na wase wameanza very early. True. Kuna wase una mentor sahi at the moment? Yeah. Nikona initiative ingine naitwa Masterclass. Whereby we pick a couple of people, then put them in a room. Uh-huh. Then I call my TV presenter. Uh-huh. I call a radio presenter. Uh-huh. I call a DJ. Uh-huh. I call a video director, promoter. Yeah. Then we create a panel. Uh-huh. So our sani, they ask questions. Oh, so how comes my music? I party. Airplay. So mtu wa radio ndo ako best suited kusema hivyo. Kutibu ya swali. Your song haichezwi sababu hujafanya A, B, C, and D. Mm-hmm. Then video director atakwambia, okay, your video was not good because of A, B, C, and D. Mm-hmm. Then promoter atakwambia, I cannot call you for a show sababu hauna traction. Mm-hmm. So you need to work fast to get the people. Mm-hmm. So now they get more insight than just sitting at home na record na upeleke studio. Mm-hmm. In between home, studio, na radio TV, mm-hmm. kuna so much information people don't know. Mm-hmm. Na wanafaa wajue. If we can come up with structures za ku, since you guys kwanza mko na TV, this is a very good platform. Yeah, get guys panel tu kayo. Mm-hmm. Get a TV guy. Mm-hmm. Get a radio. Yeah. Get a DJ. Get a musician. Mm-hmm. And then guys just talk about it. So now wala talk home, they learn. Mm-hmm. Mimi nimelearn vitu mingi from TV. Yeah. Unaelewa? Mm-hmm. And that
huo ni ule mtu mimi get kwa hiyo master class yangu. Yeah. So that now yeye anaweza ona aseme ah, so I need my audio iwe na this characteristic ndo iweze kuchezwa. So now they know about quality. Yeah, quality. So now quality, the producer is also, the producer anasema mimi, mimi ndadu hii na hii na hii kwa sababu nimepewa hii na hii na hii. Exactly. Yeah. That is, now, if somebody wants to join Kaka Empire, especially wase wetu, tukona wasani wengi sana hapa, wasingishu county and the regions, the counties that we able to reach, but awajapata your platform perhaps to get to you, how can they get to you? Na ulizongo yo swali sana. So, mina semanga tu single. Eh? One, Kaka Empire, you don't look for us, we look for you. Or you go for them. You don't look for us, we look for you. So, two, by that means, you unafaku already unawak. Okay, okay. Ni kama uniambia we ni mnoma. So how can you show, unateke sisi kama musicians, our music videos ni kama adverts. Si ndio? Yeah, ni kama vile unaweza kachini one advert ya Bitco ama nini. Yeah, fresh air so commercial. That's our advert. The music video is the advert. So mse akiwa happy, akisikia niko na gig atakuja alipe sababu. Ali the same way unaweza ona Bitco kwa TV and you go supermarket to buy. Yeah. So naambianga mtu sisi we come and manage what's already there. Yeah. So kwa already ushaanza ku work and we feel like au ja put structures in whatever you are working. So now sina kujua mmeniaje, this is the structure. This is the quality tunaweza taka upgrade to. So sisi Kaka Empire we manage. We manage what's already there. Yeah. Atujafika hizo structures za kuchukua mtu from the ground tumpeleke studio because it's money also. Yeah. So currently as you're speaking tuna manage. Your we only manage what's existing. So if somebody believes akona hii passion na already, okay, let's say ni starter, asha anza, as you're saying. Now, how is it going to get to you? Because you may not be able to reach all these people because you also have your busy schedule hapa inje. Now, atakupataje. You can give us a way that perhaps he can call you, can link to you so that usikize labda amefanya nini, ala from there you can manage. Unajua mimi nasemaje, if I give you my contacts, uni contact, it's the same story. Saizi hata nikifungua inbox yangu ni out of every 10 messages, mbili ni I love you King Kaka mzee, wendo ule mzee, ingine tu ni mzee weird mzee, alafu hizo 7 ni mimi ni mnoma, sign me, mimi ni mnoma, sign me, mimi ni mnoma, sign me. But bring anything. So mimi naambianga mtu vile tu nimesema you don't look for us, we look for you. Kwa sababu nayo if ni kama wewe ulikujaje kunijua. Yeah. Mimi nilikujua kitambo sana around 2008. But I didn't look for you, see? Yeah. Uli stumble upon me. Yeah. Exactly. So mimi niliwork ndio wewe ukanijua. So kama uko homework mimi nikujue. Nikikujua then nasema hey, ina need. Hii tuna need ku upgrade. Tutafute umse. Okay. Vile recently we just signed Timmy. Aha. All right. Timmy Tidat, yeah. Timmy ana work hard. Sindi? Yeah, we've seen it, yeah. Yeah, so now we're growing. See, now Kaka Empire imekam tu kutake. You see now, yeah, kututafuta. So mulete sasa, munaipika kabisa professionalism so now, sasa ingeda. Ah, Timmy, yeah, unawak poa nini nini. Here the paper sign. So unaona, so now, yeah, na he's been working without your management for your time yote. Yeah, before we part short, I want us to tell you to tell us about your new track 254. Oh, Mr. 254. basically, it's just plain. It means I'm Mr. 254. But it's a celebration song. Yeah, wala sote wana try kumake Kenya a better place. Not only about the guys. I only did Mr. 254 sabu. I mean, singa sama Miss 254. But if you're a lady and you're making strides up or inje, you're Miss 254. Yeah. Exactly. If you're cleaner, una make sure. And nilikuwa na chukua certain scenarios for Mr. 254. Yeah. Kuna mtu boda ana carry wase every day, from morning hadi jioni. Kumake sure wasa wamefika area zao. Na wasa wana better Kenya. So mse wa boda ni Mr. 254. Yeah. Kuna msa kona kibanda na pika chapo,
ana make sure amefeed Kenyans na warudi job. Yani Mr. 254. Mm-hmm. Kuna lawyer ana represent, kuna matatu tout, kuna dere ana fikisha wase job every day. Exactly. Unaelewa? Yeah, nakupata. Wasa wa Kenya Power, nini. Everyone was making sure that steamers go on. Kuna wasa wa KRA wana make sure tunaweza import vitu. So everybody ambaye ana work hard to make sure economy yetu ina go to the next level. Au ni Mr. 254 and Miss 254. So mimi na wawakilisha tu, unaelewa? Yeah. But also pia it's a statement, so ile kusema listen. Mimi ni ule msee manze, unaelewa? Ni ule msee wa 254. Ushasema ndio hiyo. So tupatie mistari kiasi on 254 before we get to our DJs. Yo, men lie, women lie, Buddha bado numbers don't. Chilling na watoe wangu wako busy. Connect the dots watani koma. Niko business of e-commerce. Bado boy mwitu, no issues na chipo za Alton. Ulimi na dribble kama Suarez, na finish ya Cantona. Bado best year. Imagine it's not my best year. King Kaka, Mr. Lionel, Mr. 254. Basim Kari Bisheni. 254, Mr. 254, men lie, women lie, Buddha bado numbers don't, chilling out we wangu wako busy, connect the dots, mtani koma, niko business abu commerce, bado boy mwitu, no issues, na chipoza Altona, ulimi na triko kama Suarez, na finish ya Cantona, bado na predict the weather, DJ Francis, wata maskini walipata, ona matako na liyamata, bado best year, imagine it's not my best year, makuni matuki watoe njini, many scare, kama ni bazi, mishina za Nairobi West, madame nasko kama Tariba West, Mr. Lionel, I'm the best. Basim Kari Bisheni. LD! 254. That is Mr. 254 ndani ya Bambika Show. I'm sure you're loving what you're seeing with me, Kaka mwenyewe ndani ya studio. CMTV Bambika Show. Kubwa. Au. Wako ligi ndogo, tuko ligi. Wako ligi ndogo. Tuko ligi. Tuko ligi. Remix. Mtoto uzaliwa anaanza ku crawl. Toka ku crawl yeye utembea. Kisha utembea yeye ukimbia. Hapa naamua kuwa mwanaume. Today tuna separate na boys from men. Yaani tunataka kujua ni akina nani wako kwa ligi store. Wale wabaya ama yako ni kelele ya vuvuzela. Okay, I'm in the major league. So shout out to all of my G's. How could they leave me out of this remix when I'm stacking most of that cheese? I'm young and I'm getting paid. Competition just getting sprayed. I have them all in a body bag. Somebody please go get a spade. And I'm coming straight from the dirt. Take a look at me, now I'm swagged out. They said I wouldn't get no win. Just in 6 months I was branched out. Oh, I think they like me. And I ain't even been to the south. They're trying to rap like me, but ain't coming out of their mouth. Who has a problem ain't got time to sit and solve them. So shout out to all the fans who got my back, I applaud them. Winning be the subject and losing ain't an option. And to make it this far you gotta hustle, no option. Tuko ligi, wako ligi ndogo.
so and so. Wako ligi ndogo tuko ligi. Wako ligi ndogo. So tunaishi like there's no tomorrow tuko ligi. Wako ligi ndogo. So and so. Wako ligi ndogo tuko ligi. Wako ligi ndogo. So tunaishi like there's no tomorrow. Definition yangu wa ligi so. Sule babi tuanado. Pula msakuko chini. Ule msiana haso, unakula jasho yako uombi. Yo ni ligi so, lazimo changa muke ndio uingie kwa hii uko. So, kawe ni mlezijo unabo. Ukipewa kazi, fanya kazi, chapa kazi. Don't aim the stars, aim the galaxy. Ligi so, okuwa nkuo niko. California bado tuko. Tuko pamoja kamke nyumbani na mwiko. Nilingia ligi so nikatoka na yo kijiko. Okwankwo Baden, Baden. We mane, nekewe Rehaido shia kwanyo wachikari ya mono no eneke. Swali tu ni moja ah. Shigana, pesha shigana. King Kaka, shigana, pesha shigana. Richie Beats, shigana. Pesha shigana, Kaka Empire shigana. Baby, swali bado moja ah. Shigana, pesha shigana. Si unajua, shigana, pesha shigana. Woo, shigana. Okay, pesha shigana. Iningi, shigana. Walala, maisha inanibamba. Wacha nikule kabla nikule pamba. Pea promoter namba ya manager, yeye ndio ubongo. Nakipiga, swali duni moja. Shigana, pesha shigana. Wasichezi na pesa, wanacheza sana b-boy. Kasio kwa stage utanipata benkiko. Fanya kazi kwa bidii, mini kwa klabu. Au jasikia tunakula life na ajabu. Shigana, pesha shigana. Tunapimana, mafala wanapingana. Kitu ya maana, swali tu ni moja ah. Shigana, pesha shigana. Shigana, pesha shigana. Shigana, pesha shigana. Shigana, swali bado moja ah. Shigana, pesha shigana. Shigana, pesha shigana. Shigana, pesha shigana. Shigana, pesha shigana. Katikati mwezi, sipendi vile inaenda. Nimetegea sana tarehe fike end month. Msupa pia na die date kwa kalenda. Ndiyo tutaenda, nani atajibu waiter? Shigana, pesha shigana. Namekuwa kisema, nimpatie roho. Vizuri najua pesa sabuni ya roho. Seti mapenzi mbaya, kuna matembezi mbaya. Pia wakati wa mari, mtawachua waya. Shigana, pesha shigana. Tunapimana, mafala wanapingana. Na kitu ya maana, swali tu ni moja ah. Shigana, pesha shigana. Shigana, pesha shigana. Shigana, pesha shigana. Shigana, swali bado moja ah. Shigana, pesha shigana. Shigana, pesha shigana. Shigana, pesha shigana. Shigana, okay. Sponsor na kupigia, sijui hi my dear. Na wele story unataka kusikia ni. Shigana, pesha shigana. Meaki una beste jana, meko sana. Leo mekupate mashati meshikana. Shigana, pesha shigana. Kanjo pia ndio hao, ujipate tao. Nendo toke kwele pika piao, swali tu ni moja ah. Shigana, pesha shigana. Shigana, pesha shigana. Shigana, pesha shigana. Shigana, swali bado moja ah. Shigana, pesha shigana. Shigana, pesha shigana. Shigana, pesha shigana. Mamae, sitake familia ilie kwa sababu yako. Dadae, ananitegemea mama eh. Aae, nikifa atalia sana eh. Katika familia na mimi ni baba, yako baba yuko. Nikija kufa ufa nani atazipa, hebu kwenda zako. Ananitegemea mama eh. Aae, nikifa atalia sana eh. Aae, kukua kizungu chinja jana tabu. Kukua kizungu chinja jana tabu. Hebu niache eh, hebu niache. Unapita na dumu la petroli, hebu niache. Hebu niache eh, hebu niache. Unapita na dumu la petroli, hebu niache. Una rambo, minamua. Ni ujinga ujinga tu eh, mi ujanua. Una rambo, minamua. Ni ujinga ujinga tu eh, mi ujanua. Unakicha, minakuitaga we mwenda wazimu.
Nimepata habari mwili wako umeujaza sumu. Unang'ang'ana, unataka mikuni pa utamu. Umekosa singeri, ngoma ya kucheza kuna nena kariche. Segere, segere mama, segere. Metuma shoga zake waje kunambia roi na muma kitutu penzi kinamsumbua siri imevuma lemenyuna wengi wanalipangua hana huruma kalitoa wapi aje kuniua nilikuwa zia sana katoa nikagawanya nikajua unadanganya wemba wewe nusu dengu nusu dona wengi wao unawachanganya mama jini wewe kitana. Una haya we, mimi si saizi yako. Nitakupa ye puenta bule. Tafuta taipu yako. Waitala mimi wakilungule. Mimi si saizi yako. Nitakupa ye puenta bule. Tafuta taipu yako. Waitala mimi wakilungule. Unataka kunipepelusha we kimbunga uniwezi ngo. Kinachako cha maji malefu kuogelea sikiwezi ngo. Unashinda kuwinda venye kungaga masizi uvitatu no. Unangangana kama luka kwenye wili wangu wenenda zako hie. Na ushindwe shindwe uniacheni wana wa mwezio. Kwetu no jembe jembe ukivunja pini nikilio. Na ushindwe shindwe uniacheni wana wa mwezio. Kwetu no jembe jembe ukivunja pini nikilio. Unakicha mina kuitaga we mwena wazimu. Nimepata habari mwili wako umeujaza sumu. Unangangangana, unataka mikuni pa utamu. Umekosa singeri, ngoma ya kucheza kuna nena kalichezu. Segere, segere mama, segere. Nasema ukweli mama, kisa na kupenda sana kisura. Umasema wanipenda, ila maisha yangu maseke, michicha milenda. Domenyu yangu na ya kuku mateke, yani chenga. Kila siku kilio salini micheke, sinatenda. Ugali buguru ni mboga temeke, na furahi umeniridhia. Niwe na wewe kimwali, maisha yangu mitiani. Isoisha maswali, ukifika nyumbani kumilia. Mana hali siyo shwari, asubuhi mchana pakamu. Jioni ndo kula futari tena. Huku kwetu, muda wote mateja anatinga. Miwaro vetu, ukifua kumbuka kufirinda. Huku kwetu, muda wote mateja anatinga. Mwali wewe, swala la nyumba na gari mibado. Mibado, mibado. Na kwanza nimepanga. Kiwanja bado, yeah, bado. Kulipango ni majani bado. Mimi bado, mimi bado. Mtani kwa tuweka eka. Ukienda sokoni kariri vichochoro. Geto na mkeka tu hakuna kitanda shuka wala godoro. Eka eka hakuna kibatari na nigiza totoro. Kwa ikinyesha nyumba inageuka kapoti ya komoro. Ile nimesha kupa, nimesha kupa mtima mtima. Kija kususa, tanizika mzima mzima. Nimesha kupa, yeah. Nimesha kupa mtima mtima. Kija kususa, tanizika mzima mzima. Tena, huku kwetu, muda wote mateja na